pili. Wewe wataka kuwa mwanahabari? Ndio, nataka niwe msomaji wa taarifa nichachishe kote ulimwenguni kama Mike Nyagoka, sauti ya nyoka. Unamsikiliza Nyagoka, eh? Naam. Nani mwingine unamjua hapa Radio Maisha? Namjua Karen Papai, Beatrice Maganga, namjua Bilimia, Baruk Mwalimu, namjua nani, Babu wa Kasiaka, na akiwa na Nyoti Gadu, najua DJ 212. Rais wa Falme. Mzuka. Najua nani? Nani ungeniuliza wenye sijui. Kwa ujui nani? Mwenye simjui ni ule ambaye onekani behind the scene, ule anakaa nyuma ya kamera. Ndio ile umemwona upande ule. Ndio hiyo. Naona pia michezo, umeniambia michezo humo. Utatuonjesha kidogo michezo pia, unasikiliza matangazo michezo na mpira? Naam, huwa nasikiliza, lakini mimi huwa nasikiliza lugha, nafurahia lugha, maneno mateule, maneno matamu ya Hassan mwana wa Ali akiwa pamoja na Walter Kinjo na Steven Mkangai, ambao wanatoa maneno ambayo mtangazaji mmoja hapo kale alikuwa anasema fantastic, fabulous, maneno mateule. Aha. Maneno yanayoweza kumtoa nyoka pangoni na kumuingiza mpangoni. Unasema ni Francis Wataka. Wataka Francis Chepkosi. Chepkosi kutoka gatuzi la Pokoto Magharibi. Naam. Kule kwa Longa gavana John Krop Lonyangapo. Naona mmefanana mloko. Mwaka wa pili Mwalimu Sapwa kijana anapozungumza. Tukizungumza kwenye simu alionekana kidogo kibaridi baridi, lakini naona matamshi anatiririsha. Naam, alafu ukakamavu. Ndio maana umeojua siri gani nimetumia. Nilipoingia kule kuwapokea nilimwona nikasema huyu nisianze naye. Kuondoa kile kibaridi. Nianze na hawa chawi yao. Unaona sasa wamemtia joto. Ametulia. Alafu kutaka kujua mzuri, wajua chuo cha Meru. Kina wanafunzi wangapi kwa jumla? 11,000. 11,000. Sasa wanafunzi 11,000 utoke mmoja wewe. Wewe ni mzuri, wanakuamini. Wewe ni mzuri. Flag there. Exactly. That is the one. Maisha namna gani chuoni? Maisha chuoni Meru ni maisha matamu. Ni maisha ambayo hauwezi ukahangaika, huu unatoka tabaka la juu, tabaka la chini, kwenye uwe mmekumbwa na ukata binuruma mamue, unatoka penye mnaruka pesa, yote ni sawa. Kuna vyumba ya kuanzia shilingi 1,000 1,500. Mambo huko hivyo ni shwari kabisa. Sisi pia ni wanazarao, watakuuzia mboga kwa bei nafuu kutoka chuoni. Pia kuna miembe na kadhalika. Naam. Wallahi unanifurahisha mpaka